Aya, sasa leo solo nilikuwa naona hii kitu ina trend about miraa and muguka. Ile ni muguka. That is muguka. Yeah. Yes. Wewe ukiwa mmoja wapo wa farmers, I don't know, maybe wewe ni farmer. Wewe uweze kwanza kuwa farmer miraa. Una maoni gani ya kusema? No, unajua they are fighting muguka. Mm-hmm. And as far as I'm concerned, me I come from Meru. Mm-hmm. Meru tuko na waru, tuko na mahindi, and you have other things to look for and think about. But main cash crop ni gani? Ah, main cash crop, tuko na ngano. Tuko na vitu, tunapandanga ngano, tunapanda waru, tunapanda maharagwe na mahindi. Na miraa muguka inaingilia wapi? Muguka si yetu, muguka iko another county. It's not even in Meru County. Meru County don't farm muguka. Lakini zinapita county yako pia nini kwenu ikienda wapi? Ikienda na watumizi wale watu wanatumia. Unatoka Meru, unaenda Embu, unatoka Embu, ukikuja hivi ndio unaenda Mombasa. Haipitii kwetu. So in Meru we have things to look for. We have things to think about. Hata atufikiriangi mera, you understand? Hatuna hiyo time. Na mbona, nimeona fama mwingine akilia hapo. Kwani shida ilikuwa nini? Fama wa muguka? Niuliza wa mahindi. So wa miraa hizi chipu. Juni liona ni kama alisema. Amechukua loan kulima hizo muguka. Alichukua loan alipe muguka? Alime kulima. Bas! That up to him. Was he him or not? Ni ha. Ha? But was a she. So she took a loan kulima muguka. That's where she went wrong. Mbona kuniuliza apande makandamia? Hata amesema watoto wake wote wamesomesha na wamesomesha na. Hiyo nawe ni ukweli. To be sincere, watu wamesomesha na hiyo kitu. And on a serious note, nikiangalia hii issue kwa Mombasa and those other counties, I think governor wa huko akona vitu muhimu za kupigana nazo. Kuna mandawa mingi sana Mombasa. To be sincere, we have seen them kwa TV kutoka tukiwa wadogo. Tumeona mingi mpaka zikichomwa na President Kibaki, President Uhuru. Ni Ruto tu hajafika Mombasa kuzichoma, which have the long term effect. You understand? Wacha nikukate kidogo. Before nikate, unakumbuka kuna moja ya anainama na kusalia kwa muda. You understand? Hiyo sasa nilikuwa nakuuliza ni muguka inafanya mtu asalie kwa hiyo hali? Kwa no, enyewe sijawahi kula muguka. So, I don't know the effect. But I've seen people eating muguka. Na sijawahi ona mwenye ame. Asalia kwenye hiyo hali. You can't. To be sincere in Mombasa, they have a lot to fight for. Than muguka. Because I'm thinking Mombasa has so many issues to fight. Wako na vitu mingi, wako na madawa, wako na hii upepo ilikuwa inakuja bando ilikuwa inakuja Mombasa, hiyo kipunga. So they have a lot to discuss. They die. So fighting this, I'm not sure why. So unaambia nini wakulima wa miraa wa muguka pale Embu na Meru? Nawaambia wakulima, tunataka ku advise. Hii kitu ikileta issue, wewe ngoa panda maharagwe, panda mahindi, panda ndoroko, panda ndengu. Sasa yule mama alikuwa amechukua loan na akachukua muguka yake ikuwe nini iko collateral uko pale pango, utamwambia nini? Well, you know muguka is not an asset. Azema ni cash crop. But it's not an asset. So, in short, you cannot take loan against muguka. This is something that can be destroyed by weather, diseases, and all those things. You understand? My big issue is muguka the only thing that this country should fight? That's the only big question. The only animal that can destroy muguka is human being. Tutajua bandari.